Kitu cha kwanza nilichokuitia mpenzi wangu ni jambo la msingi na ni jambo la kuimarisha ndoa yetu. Nimekaa nimefikiria usiku kucha nimelala, wakati wanigusagusa kwenye kidevu na nini, nimekupiga kipepsi kile, nikasema hili ni kosa. Kwa nini kupiga kipepsi? Utakuja kufa mtoto wa watu. Lakini chanzo cha kukupiga kipepsi kinatokana na kwamba sikupendi. Yaani sikuhitaji hata kidogo kwa sasa hivi, kwa sababu nikiangalia sura yako akia Mungu, unamjua pundili. Oh my god. Unamjua pundili? Pundili na wewe amjako sana. Kasoro labda pengine body, lakini housing ile ile ya pundili. Ninapokuona sasa hivi. Maelewa vizuri mke wangu. Kwa hiyo nikasema huyu mtoto wa watu nisije nikamnyanyasa. Inatakiwa nimwambie ukweli kama moyo wangu sasa hivi au mpendi, tofauti na mara ya kwanza wakati na kuoa nilikuwa nikikupenda sana. Lakini tunavozidi kuishi na huo ndo kwanza mwaka wa pili tunaenda nao, naona kabisa kama vile labda nimebugi. Yaani kukuoa wewe nimebugi. Umeelewa? Lakini nikasema pengine labda akili yangu ijatekenywa tekenywa. Nikasema acha nimshauri, kwa sababu pengine akili hizo mke wangu hana, acha nimshauri mimi. Ushauri wa kwanza niliokuwa nao, mke wangu hangaika sana. Hangaika. Akia Mungu hangaika. Hangaika unirudishe kwenye formula. Yaani nikizungumza hangaika naenda kwa wataalamu waganga kienyeji, niroge. Niroge nikupende. Wenzako huko mtaani wana miaka 10 kwenye ndoa zao, lakini wanawatengeneza wame zao. Mimi nimekwenda kwa mtaalamu fulani hivi juzi, naenda kuangalia, naambia mke wako mweupe tu hangaiki na chochote. Nikasema kumbe ndo maana simpendi. Hebu nitekenye tekenye. Naenda kwa mganga, naambia kutafutie mpogopogo na nini, kivumbasi au sio bwana. Hata kidogo chumba kinuke nuke madawa kienyeji iko. Niwe kama zezeta, muda mwingine ni nakuja na mwingine au sio bwana. Maji na kuandalia mimi achooni na marusha vyombo au kuna imba taarabu, za kina mzee Usufu au za kina Lijakopa, umeelewa? Ndio jambo zuri la ndoa. Sasa ndo hata ulogwi mtu umekaa tu na akili zako tangu za zamani. So na mimi ndo madikabadilika sisi. Tupo kama kinyonga sisi. Jifunze kwenye hilo. Sawa mke wangu. Mme wangu, upo sile kile hicho kitu unachokisema? Yaani mimi niende kwa mganga nikakuloge? Unatakiwa uniroge. Niroge nikupende. Sasa hivi sikupendi. Kuna wakati na kuona kama lembi bibi yangu Nyakilonga. Kasoro unene na rangi. Yeye alikuwa mweusi mweupe. Lakini naona vile vile. Yaani kama kibibi kinakuja namna hiyo huko. Na muda mwingine unaniambiaga I love you mme wangu. Basi ule mdomo kama una meno yake ya Mungu. Unaona kama kibogoyo. Na unaona kama unasema I love you mme wangu. Yaani nafsi tu inaniambia hivyo. Sasa mme wangu nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hilo swa. Sio ulifanyie kazi aliangaikie kutoka leo. Sio ulifanyie kazi ukalipuuza. Wazo hilo usilipuuze hilo. Kaa nalo kwenye umakini sana. Wazangu wanapenda wake zao. Mimi kwa nini simpende mke wangu jamani? Lakini nimefanya uchunguzi kama huyu nani huyu? Wanamuita nani? Nono. Nono maskini ya Mungu, yule mwanamke ameolewa lakini kamtuliza mume wake. Kakaa kwenye kiganja mume wake hapo kutiki, katulia tuli. Nimefanya uchunguzi nikaambiwa kumbe alikwenda kwa mtaalamu. Wewe unashindwaje? Niroge mke wangu nikupende yake ya Mungu. Nitakupa talaka bure, tena nikitoa naweza nikatoa tatu hizo talaka zenyewe. Bora upambane sasa hivi mapema, hata nikikupa nikupe moja. Allah. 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 Sikia dada. Nakusikia kaka. Ngaliba ugupe mkojo hata siku moja. Afu mumeo ana kitu. Ana kitu kikubwa sana. Na kama yeye mwenyewe ndo katoa wazo hilo, binafsi yangu nimeliona wazo zuri sana. Yaani mtu kutaka kulogwa mwenyewe, wazo zuri sana. Kataka mwenyewe. Maana nilishangaa, yani kaongea maneno ya ajabu ajabu. Yaani kama kalikuwa na akili, nataka kulogwa. Yaani kaniomba mwenyewe nikamloge. Kweli? Yupo vizuri. Yaani wewe kushangaa ndo nakuwa upo vizuri. Kwa sababu mtu yoyote ule anayetaka kitu kwa ridhaa yake mwenyewe unampa. Alafu ukishampa akikipokea anaishi nacho. Akishaishi nacho anatembea nacho. Kwa kuwa umeniletea mimi hilo ni jambo dogo sana. Sulomona yule Mariam anavodata na mimi na na mumewe. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Saidi Mbangula. Huyo Mbangula kweli. Yaani anakufanya hivi kufanya hivi dakika 2 tu. Lakini yeye anaweza kutibu matatizo ya kuumiza
Yani anaumiza na haribu. Sasa yaliyoharibika kuyaleta sawa hayawezi. Kwa kuwa mumeo anataka kuharibiwa, hilo jambo jepesi sana kwa ule mwamba. Sawa kangu, nimekuelewa. Wewe nipe hiyo namba yake. Nitaenda hata siku nyingine. Leo leo dada, mchuzi wa mbwa unanyua pale pale ukiwa wa moto. Kesho tukafanyaje kati leo tunaweza? Utachelewa nikikupa namba paka uweke salio, utachelewa. Mimi nakupeleka kabisa. Namba. Akati mimi naweza na napajua. Twende. Kiongozi, kama unavyonijua kijana wako mimi, silembagi mwandiko kwenye daftari la msiba. Linapokuja jambo lolote, na ukubwa wako mimi nimeuona kwenye jambo lile la Mariamu. Yule mke wa mtu lakini kawa kama mke wangu. Asa mimi dada yangu kaja nyumbani. Kanambia mumewe anataka kulogwa. Kwangu fikra kwanza, nikasema lazima nimpeleke kwa mtaalamu wangu. Kwa sababu nakuamini na nimeona jambo lako. Au sio dada? Ndiyo kweli mganga. Yaani mimi nataka mwangu umloge. Mimi mwangu sasa hivi anipendi. Nataka anipende kama mwanzo alivyokuwa ananipenda. Chochote nitachomwambia, nikimwambia mwangu nipikie, ananipikia. Nikimwambia mwangu nibebee maji, nipelekee chooni, awe ananipelekea chooni. Tena nikiwa na ugwadu. Yaani asinibishie. Nikimwambia tu mwangu mimi na ugwadu, hapo anichukue tena anibebe, anipeleke mpaka kitandani anibebe mwangu. Kwa hiyo shida yenu ni kwamba tumfanye awe taira au tufanye afanye chochote mnachotaka ninyi? Sikiliza mtaalamu. Yule jamaa kwanza ana mali. Ana hela. Alafu mimi dada yangu bado hajazaa. Kwa hiyo kutaleta shida ikitokea yule jamaa akawa ameenda. Sasa mimi nataka kwanza ufanye katika kufanya kwako. Dada yangu ili aandikishwe zile mali. Na ukiweza ikikupendeza kwa ridhaa yako na ukubwa wako na ujua mimi, kwa jambo unavyoweza kulifanya. Huwa kaka, mimi sitaki mume wangu afe bwana. Sasa unatakaje? Wewe mbwa kweli wewe? Yaani mke wangu nimemwagiza aje kwa mtaalamu kwa ajili ya mimi nizidi kumpenda. Wewe unamshauri mganga aniue kwa sababu ya mali? Wewe mpumbavu nini wewe? Laana kumshenzi wewe. Mungu atakulaani. Mganga, achana na mawazo ya kipumbavu ya midevu. Mjinga nini wewe? Mkangu nyanyuka toka hapo. Kwa dada tu. Alafu wewe naisi utakuwa umezaliwa nje ya ndoa wewe. Wewe kaka yako umezaliwa nje ya ndoa kwa Mungu. Mshenzi filauni. Nakupenda kuanzia sasa hivi mke wangu. Haki ya Mungu, nakupenda mpaka nakufa. Usiangaike kwa waganga wala nini. Nitaka nikujue tuje unanipenda kweli? Lakini mbada kuambia nenda kanipa maria kwa mganga, mkuja kwa mganga kweli? Unanipenda, I love you so much, I love you. Mbuzi nini wewe? Umbe alikuwa na bibu fire. Moto ungemuongoza. Allah! Allah! Allah!